In fact, this town needs to be replanted. Hizi nyumba zingine ziondolewe, hizi tunnel ifanywe kubwa. Unajua zinatoka huko zikiwa big, ikifika hapa tunnel inakuwa dogo. Sasa hizi wanasimama katikati, hawatoi katikati ya maji. Si maji imeongezeka, si unaona sasa pale imekuwa wazimu. Rivers ndio jitu. Hizi gari yake ile iko mali mbaya sana. Unaona ile? Ni kama tu sivika pikipiki. Imeinama, unajua imekupigemea kwa ukuta. Iko sawa hizi kama ile mbaya. Unapiga ile pale kwa saji iko kwa ukuta. Ndio bwana. Wale watu wa hii magari wapiga Rivers. Unajua fundi msaipo gari? Wewe uko hapo ndani. Ako ndani tu. Ukweli? Si ndaona yule dereva wa hii gari ya Hero hii ya shule. Na si angerudi hivi nyuma tu, angerudi nyuma aache kujiweka katika hatari. Kuna watu wanakaa aje? Sasa inakaa ni Emmanuel. Unajua it's more dangerous kuwa kwa gari kuliko kuwa miguu. Si ndio Bale tena mzee tena nini atafanya? Si mzee ameangukia mbao. Vita vya pasi, furaha ya kunguru. Yule ana reverse. Ana reverse. Reverse aondokee. Imekuwa more violent. Unaona ile hizo duka za M-Pesa? Maji zimejaa zote hapo. Hapo unaweza kuta wenyewe wako ndani maji. Hiyo sasa unakaa kwa shelf huko juu. Kiomba Mungu wako akushikilie. Unajua hii maji kuwa mingi hivi inabeba vitu zingine kama manyoka na nini. Sasa hivi tutaanza kusikia tu wanaendesha matumbo. Oh my God. Hii ndio gari yenye ninaona imekwama hapa kwa miti. Ilikuwa imebebwa. Iko sawa, hata afadhali hiyo miti. Afadhali kuna gari kwa miti hapa, iko nyuma miti. Ni afadhali.